Na bunge litalazimika kubadilisha sheria ya bendera na nembo za kitaifa ndiposa magavana kutoka kaunti 47 za humu nchini wawe ni wenye uwezo kupeperusha bendera za kitaifa kwenye magari yao. Haya ni kwa mujibu wa mkuu wa sheria Githu Muigai aliyesema kwamba chini ya sheria magavana haruhusiwi kupeperusha bendera ya kitaifa kwenye magari yao isipokuwa rais na makamu wake, jaji mkuu, spika wa bunge, mawaziri na mkuu wa sheria. Ni kauli ambayo haijapokelewa vyema na baadhi ya magavana humu nchini. Tu baada ya kuchaguliwa kuwa magavana katika kaunti ya 47 za humo nchini, wengi walikuwa na furaha tele wakitarajia wadhifa huo utaandamana na ule ukubwa wa kupeperusha bendera ya kitaifa kwenye magari yao. Na hili lilidhihirika wakati wa kuapishwa kwao, kuanzia misafari ya magari na pikipiki na hata magavana kuonyesha magari yao ya kifahari yaliyopachikwa bendera. Alionyesha ubabe huu ni gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua, kuanzia bendera na hata nambari za usajili wa gari lake. Lakini furaha na taadhima hii imekuwa ni ya muda tu, kwani kwa mujibu wa mkuu wa sheria Githu Muigai amesema kuwa chini ya sheria magavana hawaruhusiwi kupeperusha bendera ya kitaifa kwenye magari yao kando na yale ya serikali. Muigai amesema kuwa magavana watakaokiuka agizo hili huenda wakashitakiwa kwa kukiuka kifungu cha sheria kinachosimamia bendera za kitaifa na nembo. Kwa mujibu wa sheria hiyo, ni rais pekee, makamu wa rais, jaji mkuu na mawaziri wanaoruhusiwa kupeperusha bendera kwenye magari yao. Attorney General should be very well informed on how this country is moving. He's the Attorney General of the Republic of Kenya. Lakini wahusika wakuu walisema kuwa wameweka bendera hizo kwa mujibu wa sheria. Is he aware that those flags were given by the transition authority? He should find out things before speaking. You know, that's my message to him and to the country. We are elected leaders and that is the way it is. Agizo hili lilitolewa siku moja tu baada ya kuapishwa kwa magavana ambao baadhi yao walihudhuria hafla hizo ilhali magari yao yalikuwa na bendera za kitaifa. Kinachosubiriwa ni je, watatii agizo hili?